hii ripoti sisi tunangojea Mika atafufuka ikiwa amekufa. Na ikiwa hakukufa, mimi najua hajakufa. Nakwambia kwa kweli, nasema katika njia za Mungu. Mimi basi tufanyie ni kama mna uwezo. Kama mna uwezo, mwambie mama huyu ajite watoto wake hapa. Na mimi hapa wote 12. Na wale wako nje nchi. Wote, kwa bila hata sahihi wana wasiliano na wao. Ni vikwazo hapo nazo. Sasa ni vikwazo. Sasa ndio wana kuna ile muda wa sikiza. Wako kwa contract mzee. Bwana hata hao ndio walitumwa kwa mtandao. Unasikia? Mimi sijachua na watoto hao wanatuma kwa mtandao. Tena walisherekea. Badala waone tumepigwa ama ni kitu. Kwa vile watoto hawa walisherekea. Nini hii ni mambo ya kendani lakini amjui. Lakini kwa ufupi kulingana na sheria sikiza. Basi chukueni hatua na huyo kama mzazi. Kwa vile hata yeye mwenyewe alimwambia aende azike. Mimi simwambii. Na toka ndani. Mimi nangojea Mika. Nina nando baria zitekanda vada. Rumbi lebako shapaka paraza. Shumi baishu pita tanazaya. Ola lakina. Ola lakina fadarosha. Tara zipi katamaza. Jupika fazi ya rufasi ya rata. Baba ni asante kwa mano mesiki umetenda. Na utajionyesha. Katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba na hata kwa amini. Amen. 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 Yes. Umeongea basi sisi. Yes. Yes. Ndio nikona sana. Sivyo leo. Ni kuna kwa mimi basi. Nini vijana wangu? Hebu nisikilize maneno matatu. Ndugu, hapa simameni hapa na mimi niombe. Sikiza sasa dadiko. Sikiza. Nataka kuomba. Eh, Baba Mungu mkuu, Mungu wa rehema. Unajua yote kwa jina la Yesu. Baba ukweli wako upakie ukweli na unafiki utakomaa na ikemea katika jina la Yesu tokomee katika jina la Yesu. Uongo wa shetani tokomee katika jina la Yesu. Nguvu za kiza tokomee kwa jina la Yesu. Yesu akuwe pamoja nawe. Yesu Kristo akuwe pamoja nawe. Yesu Kristo akuwe pamoja nawe. Mungu wa Israeli akuwe pamoja nawe. Yesu Kristo. Yes. Bas. No. Okay. Sawa. Umekataa njia za Mungu. Bas. Basi, mimi hakuna kitu, sina chuki, naomba na nini wanataka ni itiki. Mami nafika. Mzee, aheshimi. Basi mimi, kisa mbunye, na kuanga na mambo mengine mengi tu. Funua tu kidogo, we mwenye, hii ni diko, ni funua, alafu tutapatia watu watatu. Alafu nitamwambia neno lile mimi naona. Ungependa tusome wapi? Wewe funika tu hivyo omba Mungu, Mungu kuna mambo yamejificha. Utaje tu mambo ya nyumba hii vile utulivyo. Hey, fungue. Useme Mungu saidia. Sisi ni wajinga hatuna macho. Na tukifungua mahali inatuambia watu wa nini na unajua. Okay, wewe ame. Fungua Yohana, hata Yohana 11. Nifungue Yohana 11. Nini? Waje mimi nitafungua kwa nini? Mungu katika jina la Yesu, katika roho wako. Hakika hawa na mimi tu watu kama wajinga, wasioelewa, wasiojua. Sisi. Oh, na wewe unasema aje? Mimi nasema hivi. Bila niliona, I have seen many things. Yes. Through the word of God. Word of God. And I have then na nikikupeleka Kenyatta ugudue mwingine. Wewe usikanipeleka. Ni mjana mjui. Nini ukutaka tu? Nichenge nipate bao. Sikiza. Na bili umeambiwa. Fikiria, mimi nilikuwa na NHF. Bili imetolewa. Sikiza, hata mimi sikatai. Mimi nataka ukweli. Unasikia? Ile kitu mnataka kunipa sweti. Sikiza. Mimi nakwambia. Nyumba hii imekawanyika iko njia mbili. Sasa unajua ukipinga sharia serikali mimi siwe mama huyu sikiza mzee na serikali ndio inachukua mkono wake itasema sasa Mika azikwe nitafanya mimi sina uwezo wa kuzika Mika ama kusema uwezo wa kifedha ama uwezo wa kinini. Unajua ile kitu wanatafuta si pesa kwa sababu Mika already ametuaga. Mika amekufa. Mika amekufa. Matanga amekufa. Mimi nasema Mika yuko hai. Unasikiza? Mimi nasema Mika yuko hai. Na huyu mwenyewe amenihapia akaniambia utajua mimi ni nani. Unaona?